bene. Mbona mnakuanga hivyo? Hiyo ilikuwa kitu ya kunikalia kwa gari yangu. Tunaenda na wewe hadi mali naenda. Na kupeleka hadi kwangu saa hii ni kupeleka kwa nyumba na hii gari utoki ndani. Mbona unaingia kwa gari yangu? Wewe ni traffic police. Na kufanyia hivyo juu, mbona umeingia kwa gari yangu? Nataka kupaka hapo, uwezi tani, uwezi park venye nilikuwa nakuja hivyo. Ningekwambia hivyo, hiyo ni kitu ya mtu anafaa kukwambia. Tunaenda na wewe mali naenda. Umbwa hii. Mnasumbua Kenya, watu wako na stress. Mbona umeingia kwa gari yangu? Mbona umeingia kwa gari yangu? Na kuambia wewe ni umbwa. Na tunaenda na wewe hadi kwangu. Hata siendi kazi, tunaenda na wewe. Mbona umeingia kwa gari yangu? Wewe ni traffic police. Mbona umeingia kwa gari yangu? Umbwa hii. Na kupeleka hadi Ngong. Ngong town. Tunataka kufanya na wewe trip. Mko na tabia mbaya sana. Siwezi park gari. Unasha ingia kwa ingia. Tubange nini? Si nilikuambia nataka kupark gari. Mbona ulikata? Mbona ujajongeleshe? Nilikuambia. Si nilikuambia hapo mkakuja wawili. Na kutusi umbwa. Mbona nilikataza uchalia siingia ndani ya gari yangu? Mimi upark gari hapo. Mbona hamkuwa mnasikia? Na nilikuwa nafanya the right thing. Mimi kila mtu anapark hivyo gari. Mnaingia kwa gari yangu mnataka kuniarasi. Tunaenda na yeye mali naenda fande kumbafu kabisa afande. Afande nini? Mnaumiza hapa wa Kenya kila siku mkituambia unaingia kwa gari yangu, wewe unajua bei ya gari. Sijafanya makosa yote alafu unaingia kwa gari yangu. Hakuna madam, tunaenda na wewe. Tunataka kuchukua road trip. Tunachukua road trip. Tulikuwa nataka kuingia kwa gari yangu. Nataka kukaa na wewe hadi kesho. Ndani ya hii gari, I have nothing to lose. I'm a boss. Nimekuja kuangalia kazi yangu town. Siwezi park gari. Atiju nikipark gari mnaingia hapa Makanjo. Maumbwa hii. Wakenya wako na shida, mnaongeza shida zingine. Nyinyi ni nini nyinyi? So liku nataka kufanya PE. Tuende na wewe. We want to do this PE. Call whoever you are calling. You don't even have courtesy. State house. State house road.